Aspirant ni Uhuru Ward, Lawrence Magubo, ODM. Aya Bigore oye. Sasa wacha tuende kwa kazi sasa ya kupambana na Ruto. Aya, jambo la kwanza, mimi wale aspirant wengine ambaye wakutajwa tumewaona, tunajua mmesimama. Tutapambana hapo mbele, bukai chini tu. Jambo la kwanza, wangapi sisi safari yetu ya hapa leo, tunajua ya kwamba hapa ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Ile mambo ambayo imetuleta hapa ni ya kwamba tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 Mungu akitufikisha kwa usalama, nataka kila mtu ajitokeze tupige kura 2017. Wakina Kanini Kega wako hapa. Wakati walikuwa wanapigia Uhuru Kenyatta kura, walikuwa wanasema kumira kumira na turaku turaku. Tunataka sisi pia tukue na kumira kumira tarehe 9. Kura yote, hakuna kura ilale kwa nyumba, kura yote itokee ipigiwe Raila Amolo Odinga. Sisi safari hii tunataka tupige kura hapa Migori 98% ama 99%. Hatutaki kura yote ibaki nyuma. Ile kura ambayo haitapatikana ni kura yule mtu amekufa. Hata yule mtu wako hospitali, yule mtu wako ICU, atawekwa kwa gari, lazima tarehe 9 apige kura. Jambo la pili, ili nimalize mambo yangu, nataka kuambia Uhuru Kenyatta, huyu William Ruto, Uhuru ilikuwa zamani. Nataka kuambia William Ruto, sasa unajua saa ingine. Nataka kuambia William Ruto ya kwamba akome na watu yake kutukana rais wa jamhuri ya Kenya. Wangapi wanasema William Ruto awache kutusi rais? Rais Uhuru Kenyatta na rais ni rais wa jamhuri ya Kenya. Na kama amekukataa, kama amekataa support wewe, kuna shida kubwa ambayo ulimfanyia, ndio maana hawezi kusupport wewe. Kama ulikuwa umefanya na yeye mwaka 9 na amejua vile unafanya kazi, na unajua vile unaharibu kazi, na unajua vile wewe ni mjeuri, na anajua ya kwamba huwezi kupeleka hii nchi mbele, ako na haki ya kusupport yule mtu anataka. Na Uhuru amesema anasupport Raila Amolo. Wakati wewe ulikuwa unajivuna William Ruto, wakati ulikuwa unajivuna unasema 10 yangu 10 ya Uhuru, wakati huo ulikuwa unataka Uhuru akuindose. Wakati Uhuru amesema ana support Raila, unakuwa na chuki na makasiriko. Wewe uenda kwenda kabisa, wewe ni mtu mjinga. Mimi nataka kuambia Ruto namna hii ya mwisho. Ruto, Uhuru Kenyatta ako na haki ya kusupport mtu yeyote anataka. Uhuru Kenyatta ako na kura kama watu wa Kenya wengine. Kama amekataa wewe, usije ukakasirikia, usije ukatukana yeye. Wewe tafuta kura yako vile unavyojua. Kama umezoea kuiba, usijaribu kuiba kura, lakini tafuta njia yote. Ya mwisho, jana nilisikia Uhuru, huyu William Ruto akisema ya kwamba watu wa opposition wameshindwa na kazi. Tumechaguliwa, tumeshindwa na kazi. Na wale wamekaa na yeye hapo Kabarnet karibu na yeye ndio opposition leaders ya Kenya. ANC ni opposition party, Ford Kenya ni opposition party, na wamekaa na wewe na unatukana hawa. Inamaanisha wewe una heshima na wale, hata wale wanatembea na wewe kama kondoo. Hatuwezi kuamini nchi yetu, watu wa Migori. Hatuwezi kuamini nchi yetu kwa mtu ambaye kazi yake ni kukampeni kutoka uchaguzi moja mpaka uchaguzi nyingine. William Ruto amekampeni kutoka 2013 mpaka 2022. Hata akichaguliwa kama rais, atakampeni kuanzia August 2022 mpaka August 2027. Hakuna siku William Ruto anaamini ya kwamba ako kwa kiti. Kazi yake ni kukampeni, kazi yake ni kuvuruga nchi. Na jambo la mwisho, safari hii niko na hakika kwa mapenzi ya Mungu utashindwa uchaguzi kwa round 1. Ukishindwa, usilete fujo, usilete malumbano, usilete vurugu ndani ya nchi, usilete matatizo Rift Valley. Tafadhali kubaki ukubali matokeo ya uchaguzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha niite wageni kwanza.